بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leo ni mwezi 27 Shaaban. Nachukua fursa hii kama mufti wa Tanzania na shekhe mkuu kuwaomba waislamu wote kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa furaha na kwa maandalizi yaliyokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia man fariha bidukhuli Ramadhan wajabat lahu aljanna, mwenye kufurahi kwa kuingia mwezi Ramadhani basi mtu huyo imemwajibikia yeye pepo. Pia waislamu wawe macho sana kutazama mwezi muandamo itakapofika Shaabani 29, na Mtume sallallahu kama alivyotuambia sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi, maana kifungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Kwa hiyo waislamu wote nchini wawe macho kuangalia mwezi utakapofika mwezi 29 kwa ajili ya kupata taarifa zilizokuwa sahihi za kuandama kwa mwezi. Atakayeuona mwezi apeleke taarifa katika kamati yetu ya mwezi kupitia namba zao za simu, na kamati yetu ya mwezi ni mimi mwenyewe mufti wa Tanzania, lakini pia Sheikh Al-Hadi Musa Salum ambaye yeye ni katibu wa kamati ya mwezi, na Sheikh Abdullah Yusuf Mnyasi chief kadhi wa Tanzania, na Sheikh Musa Ahmed ambaye ni katibu wa mufti, na Sheikh Hamid Jongo ambaye kwamba ni mjumbe baraza la ulama, na Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogore ambaye ni naibu chief kadhi na mjumbe wa baraza la ulama. Kwa hiyo atakayeona mwezi popote nchini alete haraka taarifa kupitia kamati hiyo ya mwezi, na namba zao ni 0717 9295057. Namba nyingine ni 0713 247724. Namba nyingine ni 0784 246400. Namba nyingine ni 0717 929 057. Namba nyingine ni 0658 267370. Namba ya mwisho ni 0655 730 430. Hizo ndio namba za kuweza kuwapata watu walio katika kamati ya mwezi. Ndugu Muislamu, utakapopata taarifa ya mwezi basi haraka sana peleka kwenye kamati hiyo kupitia namba hizo ambazo nimezitaja. Na pia ninawahusia masheikh wote wa mikoa Tanzania nzima pamoja na wilaya zake kuwasiliana na kamati tuliyoitaja pale itakapokuwa wamepata taarifa kutoka kwa waumini ya kuandama kwa mwezi na ukathibitishwa kisheria. Ninawaomba, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umebakia siku chache, ninawaomba wafanyabiashara wote kutofanya ughali katika mwezi huu wa Ramadhani ujao. Watakuwa watapata thawabu zaidi kwa kufanya urahisi na wepesi wa bidhaa zao kuwauzia wenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Mwisho, natoa pole kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa familia ya Dr. Reginald Abraham Mengi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP ambaye amefariki dunia. Wawe na subira, wawe na mshikamano katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Maandalizi ya hija yanaendelea vizuri. Hatusemi yamekamilika kwa sababu wakati wa kwenda hija bado, lakini tunasema yanaendelea vizuri na hali ni nzuri, na bahati nzuri kipindi hiki inaonekana mahujaji wa Tanzania wameanza kuelewa wajibu wao wa kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo wanajiandikisha kwa wingi, na maandalizi katika ofisi za baraza katika idara ya hija yamekamilika. Na ngojea wakati utakapofika tu basi mahujaji waweze kuhudumiwa. Lakini nawahimiza waislamu wale ambao hawajajiandikisha waanze kujiandikisha kwa sababu bado muda upo, kipindi kichote cha Shabani na kipindi chote cha Ramadhani na mfungo mosi wote wajiandikishe kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya hija. Sasa kwamba nyinyi baada ya kusema hamkufuatilia, na jambo lolote linahitaji kitu kinachoitwa almutaba, kufuatilia, lakini fuatilieni katika ofisi zetu inshallah mambo yatakuwa mazuri. Inshallah. Na tunatarajia inshallah mwandamo wa mwezi 29 kwa sisi itakuwa sawa na tarehe 7. Sawa na tarehe 7. Ndio mwanzo wa Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani? Tarehe 7. Tunatarajia kufunga tarehe 7 na. Tunatarajia mwezi huu wa Mei 7 bwana. Baada ya kuzungumza hayo machache, wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.